Nashukuru serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta mwaka 2016 ya kwamba walinipatia bunduki 51 pieces na tukarikuruti watu ikapelekwa kule watu wakapewa. Baadaye wakanyang'anya watu yetu, siku hizi watu wetu wanachunga ng'ombe na mbokore, wale wengine chunga na bunduki, sisi hatuwezi chunga, hatuna bunduki, hatuna kitu yoyote. Patia watu wetu bunduki waache kuchunga ng'ombe. Mnakumbuka Madaraka Day ya last year, Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta alisimama akasema Kenya imefika awali ya international community, United Nations ratio ya askari na raia. Askari moja, raia 450. Tigali West hapa, niko na askari 70 peke yake na niko na raia 1136. Hiyo ratio ni askari moja kwa raia 2942. 1942. Sasa kama uko askari moja kwa raia 200,000, kweli kuna usalama hapo? Sababu sasa ngamia imepiwa marufuku, si ndio? Tukiona hapa assistant chief na chief mwenye area, yeye ndio atabeba hiyo mzigo ama namna gani? Kila mtu atauchukua hiyo mzigo, mtabeba. Sababu inasemekana mnapatiwa pesa ndio mkubali ngamia ikuje hapa. Hawa manjirani yetu hawatambui mpaka. Waziri Nkaiseri alikuja hapa mwaka wa 2016 na akatoa mpaka. Wengi wametuvamia wakisema ajui mpaka iko wapi. Tunataka serikali iweze hata kama ni kuchimba barabara katikati ya Isiolo na Meru, ndio ukiruka tunajua ni wapi unaenda, si ndio? Hii maneno inaongewa hapa KPR, KPR, KPR. There is a way to do it. Si hapa. Kuja mukae na County Security Intelligence Committee. Muambie munataka nini. Kwa sababu mukisema nirete buduki, nitapatia nani? Sijui mwizi, sijui nini. These people must be vetted. Na wakiwa vetted, alafu tunaandikiwa. Ile buduki Security Committee diyo itasema ni buduki gani sinahitajika. Na ni nani na nani atapatiwa. Na sitakuwa sinasimamishwa na nani. Area zingine zimeanza kurudishiwa. Lakini hamuja rudishiwa kwa sababu hamuja uriza. Ingekuwa siko hapa ningesikia namna gani. There is communication up to our office. Tujue munahitaji. Security team inaveti watu arafu buduki munakuja kupata. Niliweza kuketi na adjudication officer. Huyo munasema Dilaso. Jana kwa ofisi. Tukiwa na kamati yangu ya usalama. Na tuliweza kujadiliana nini tunaweza fanya kila mtu awe na shamba yake aweze kuweka mpaka. Kwa sababu sasa ikiwa hivyo hakuna mwenye atakuwa naleta gamia kiholela. Tulimpatia mwezi moja awe ametoa register. Lakini kulingana na vile viongozi wanasema hapa ni kama hamuna imani na yeye kabisa. Kwa hivyo mimi kama mshirikishi wa serikali kuu nafikiri nitaweza kuwasiliana na wakubwa ya Large Nairobi leo tu na tuone vile tunaweza fanya. Manake kama customers hawana imani na yeye, then there's less than much we can do. Tuweza tafuta mtu ingine aje afanye hiyo kazi. DCI wenyewe wamefanya progress sana. Ni vile tuwezi sema hapa ni nani na nani, lakini kuna mtu ambaye tayari tumejua ni nani aliweza kupanga na wale walihusika, majina tuko na wao. Ile bodaboda litumika ilikuwa ya nani? Kwa hivyo within 1 week mutaweza kuona progress ile itakuwa. Tunajua baba pale anatembea pote Kenya anaongea juu ya azimio la umoja. Na ningetaka kumwambia sisi tukiwa Meru hata sisi tunaunga hiyo azimio, tuwe pamoja na watu wengine. Lakini ningetaka tuwe na azimio ingine hapa siku ya leo. Hapa Mwironkoro tuwe na azimio la Mwironkoro. Azimio la amani. Right Honorable Prime Minister, ukitoka hapa siku ya leo tungetaka uache azimio la amani area hii. Mmeambiwa wakati ndugu yetu mwenye alikuwa governor kulikuwa na vijana 22 ambao walikuwa wamepewa training Manyani
Kwa hiyo wanajua mambo ya bunduki na mambo ya security. Na walipewa bunduki na kwa na kampu hapa Ndumuru. Na wakati nikiingia nikuwa governor niliwakuta hapo. Lakini wakati walikuwa nachukua bunduki ya watu wengine, walichukua bunduki ya hata hayo vijana ambao walikuwa wameandikwa na serikali ya county. Tayari nimpeleka majina yao kwa county commissioner na kope kwa regional commissioner. Tafadhali, kwa sababu tumefuata utaratibu, wafanyue vetting hapa ni kata kama ni kesho, hiyo bunduki yao walindushiwe. Mimi wakirudishiwa bunduki nikiwa governor, nitawarudisha kwa ile kampu, tatengeneza hiyo kampu tena, na ngali nitawapatia ya kuwa inatengeneza upande huu. Tuna shida na military. Wamechukua mashamba yetu hapa kubwa, na tena wameingia kwa wananchi. Hata kuna watu wengine kutoka Mudhara ambao wameenda kotini. Ili military isukumwe, irudi kwao. Mimi nikiwa ngavana wa Meru na support watu wangu. Tunataka jeshi irudi kwao. Na ile mashamba inapima ya wananchi iachane na hiyo mashamba. Na mimi nikiwa ngavana nitawapatia shamba ingine. Nataka kuwapatia shamba kidogo kutoka laini pahali tunapakana na Isiolo. Hiyo area ipimwe sehemu kidogo kwa mpaka mpaka Kuramawe. Hiyo area yote. Wala nataka kufanya exercise, kuendesha vifaro, ngoja waendeshe huko. Lakini on condition ati hakuna ngombe itatoka upande huo ipitie hiyo shamba tutawapatia. So we want them to be a buffer zone. Tunataka wae katikati yetu na county ya Isiolo. That way, wakiwa hapo permanent, hiyo ngamia ikitaka kuja itakuja na barabara na tutaweka hiyo roadblock ili isiingie. Hakuna dispute ya mpaka hapa. Mpaka wakati nilikuwa governor, tulishirikiana na ministry ya interior mpaka ukatolewa na hata beacon zikawekwa. Ama si ni kweli haikufanyika? Ilifanyika. Kwa hivyo usilete mambo mengine mingi ya kuconfuse ati kuna mpaka inapiganiwa. Sisi na watu wa Isiolo tunajua mpaka iko wapi. Ingawa kuna hiyo historia ya huko kwingine ya town na huko kwingine, lakini mpaka wa sasa unajulikana na huko na beacon ambazo zilisimamiwa na county commissioner wawili, county commissioner wa pande hii na county commissioner wa Isiolo wakati huo wakaweka mbiko ni mipaka. Na hiyo ndio sababu unaona hata police station iko huko chini inaitwa Lowangila, iko tigani ya hisi. Kwani ilijengwa kama kulikuwa na shida ya mpaka? Ndio sababu kuko na R&U hapa na zingine sote zimewekwa hapa na sote zina report pande hii ya county ya Meru. Kwa hivyo, tusiinganishe mambo mingi. Hiyo imefanyika hapa ni criminal activities. Watu ambao wako na bunduki ambazo si za halali, wanaingia mashamba ya watu wanawaua, wakilisha kwa mashamba. Hatuwezi kukubali. Ati watu wanakuja, hovyo hovyo, wanaingia pale wananchi wanaishi, ambaye hawana silaha, wanapiga na bunduki, wanatoroka. Na polisi unasema hata hiyo bunduki hawajui iko wapi. Ni kazi ya polisi kutafuta hao watu mpaka washikwe. Hatuwezi kuvumilia mambo kama haya. Maana yake kama inavumiliwa inakuwa tabia mpaka tayari imepimwa. Najulikana Meru yuko wapi na Isiolo yuko wapi. Kwa hivyo kwa sababu yale ambayo yanafanyika wakati huu, mimi nitapendekeza ya kwamba iwe hapa patrol ya jeshi kwa mpaka ambayo inazuia watu kutoka pande ile na angalia wahalifu mara kwa kila mara. Tatu, juu ya hii mambo ya ardhi ambayo kuna shida. Nimesikia vile waziri mmoja amesema. Mimi nitapendekeza kwa rais
hiyo ardhi ambayo naambiwa ni eka 34,000 title ipime, title deed itolewe, jeshi toke wache hiyo ardhi kwa wananchi. Sasa tuko kuna harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi ya kwanza ileta uhuru kutoka kwa mzungu. Ya pili ileta katiba mpya. Ya tatu na mwisho ni ukombozi ya uchumi. Kuboresha uchumi wetu. Yale shida ambayo mko nayo hapa ni kwa sababu bado tuko kwa pre-industrial economic structure. Watu wanategemea tu mfugo peke yake. Bila natembea na ngamia. Kama tu wako kwa jangwa. Tunataka kuona kama tumebadilisha uchumi yetu kama wa Kenya. Ndio nimesema hiyo ukombozi wa tatu ni ya vijana. Mimi kama baba nataka kuongoza vijana kwa ukombozi ya tatu. Na reli itajengwa hapa. Na barabara itakuja kutoka kule mpaka hapa kupitia hapa kuingia hapa. Kwa hivyo hiyo mambo ya barabara inakuja. Alafu hiyo reli itatoka Juba ingie mahali inaitwa Central African Republic mpaka Cameroon port inaitwa Kribi. Tutajenga daraja ya reli kutoka huko Cameroon mpaka Lamu kupitia hapa Isiolo na hapa Meru hapa Maua. Sasa mimi ni mzuri sana nimeona senator wenu wamefika hapa. Na wewe kusema hapa kama yeye kaongea hapa mambo ya madoadoa awachane naye. Hakuna madoadoa katika taifa letu. Hakuna madoadoa, sio? Sio? Kila Mkenya ni Mkenya, kila mahali anaweza kuishi, kila mahali katika taifa letu la Kenya. Sivyo?